Whoa. Excuse me. Excuse me. I am wondering. You are single. I am single. You are in a Scorpion Union. I am in a Scorpion Union. And you are finished. I am finished. Why don't we? Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jana wakati tunakula daku. Allahu akbar. Kuna chakula kilibaki. Tumsalieni mtume. Chakushangaza, nimerudi leo, chakula hakipo. Astagafirullah. Vipi, ulikimwaga? Kumwaga chakula, wesi ndo ulo niambia kumwaga chakula zambi. Kwa hiyo leo ujafunga? Eti? Leo ujafunga? Kumwaga chakula wesi, uliniambia zambi. Kwa hiyo umekula? Umekula? Kwa niwe leo kumwaga kumwaga chakula zambi nani? Maandiko yanasema hivyo. Mimi sijala, wewe ujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alo kula kama sio malaika wamekujia kutokoa tunge kimwaga tunge pata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Unaweka status ni ume. Unaamuka asubuhi sicha view. Sicha view kitu. Na ulikuwa umenitarget ati ni ume. Hey Siri, call my girlfriend. You don't have a girlfriend.